Yes, okay, karibu kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, like na comment. So leo hii tunakuja kuwasaidia wale watu ambao walikuwa na ndoto za kwenda kujifunza au ndoto ya kufungua YouTube channel, ambayo kwa saizi kwamba ni watu wengi au vijana wengi tu wanao wamejikita katika YouTube channel kwa ma YouTubers kuposti news au kuposti sometimes ma gaming, unakuta mtu anacheza game au movie recap au naye kwa mwandishi wa habari wa wasanii au labda michezo, kutangaza michezo au kureview zile mechi. So ni vitu simple tu ambavyo unahitajika kuwa navyo kwa yule mtu ambaye vitu vyako viko simple, hauna fedha ya kujikimu zaidi ili kuanzisha. So unatakiwa kwanza ufungue akaunti yako kwanza ya YouTube. Wewe unafungua email yako, unaingia pale YouTube, unafungua email yako, kila kitu inakaa sawa, unaifungua pale YouTube channel yako, unaandika jina lako ambalo unahitaji kutumia katika YouTube channel yako. So moja kati ya vifaa ambavyo unahitajika kuwa navyo, cha kwanza unahitajika uwe na simu. So simu itakusaidia nini? So kwa watu ambao uko low sana, unahitajikiwa uwe na simu ili kusaidia kwa maana kushutia video zako. Lakini kwamba so simu, tunatakiwa simu yenye quality hali ya juu. So video ukichukua na high quality. Je, kama una uwezekano wa kupata kamera, ninao itakuwa bomba zaidi. So natumia kama kamera. Kitu cha pili, lazima uwe na laptop. Laptop itakusaidia nini? Kama wewe utakuwa mtu wa broadcast au podcast ambao unafanya vitu live moja kwa moja, kamera itakusaidia kufanya hivyo vitu. So kitu kingine unahitajika kuwa nacho ni mic. Moja kati ya vitu ambavyo muhimu sana kuzingatia ni voice. So lazima uhitaji kupata mic iliyokuwa nzuri. Mic hili vocal, kwamba mtu akisikiliza sauti haiwezi kamgubuzi, kwamba anasikiliza kitu anaenjoy. Hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika. Kitu kingine ambacho unahitajiwa kuhitajika uwe nacho ni labda, nazungumzia uwe nayo labda wifi pocket. Wifi itakusaidia kwamba video zako zitakuwa high quality. Inahitajika upost kwa kutumia wifi, kwamba bando liwe la hali ya juu, kwamba uhofi kwamba mbona hii video ina MB nyingi sana, nipunguze quality kidogo ni post ni uweze kujikimu, no. Kitu kingine unahitajika kuwa nacho, labda unahitajika huwe na nini, recording script, yani stand, so upate stand ya kurekodia. So ukiwa na record video zako mwenyewe peke yako, unaitega stand yako ya kamera, unaitega pale au unatega simu yako na unarekodi video zako bomba kabisa na unashoot vizuri. So kitu kingine ambacho wewe kama YouTubers wa bado unaanza kujifunza kama mambo ya YouTubers, lazima uelewe neno linaloitwa copyright. So hii copyright inaingizia tu kwa muda mchache hapa, lakini kwamba tutakuja kuizungumza katika next. So tutaizungumzia copyright kwa undani zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana vinawasumbua, kwa nini inakuja copyright. So hivyo ni vitu ambavyo unahitaji uzungumzie kwenye next video. Nitaizungumzia vizuri kabisa namna gani kwamba copyright inavyowachanganya ma YouTubers wengi sana. So ili usiendelee kupata ni usisahau kusubscribe hapo, ku like na comment, tuendelee kupata video bomba. Tuendelee kujifunza jinsi ya YouTubers unaweza ukawa YouTubers na wenye viewers wengi zaidi kwa movie recap, kuwa mwandishi wa habari, kuwa online podcast au broadcast. So usisahau kusubscribe, like na comment hapo chini.